dakoro hetetie maza toko geria ndu haha Adwa mwathani muriega muriega ringi nie ndakena ni undu wa gwitikirio ndimugeithie na tondu na president ndareigua gigicugu gikiarua rekenya bedi kiarie ni ndakena ni gwitikirio ndimukethie tugukite ona ithwe kugosha twina muthuri utu ikaranitie na keaba uyu randuire running mate na ni twakena ni twaruga ruga tweganira No nani thabari ne yakwa ya siasa tukinyete ni inywe ikinya gwe kinya riritiri itari ya mbere na damwera oguo ndona mugikenanira na murwa maitu president mukio wetu ekuthiini twina mutongoria wakwa right honorable Raila Amolo Odinga Tuamuria maboya tunyitirire bururi utuike ni bururi wa kurumirira watho ni bururi wa hakishia ndothe kumenyererwo na tutwarithie wira mwega uria murute na tuongerere ndikwenda kwaria muno mundu ndaragia muno mbere ya munene wake president na munene wakwa captain watigitiria ndiraruta wira nayo ni wega muno umuthe teni ngumwita tondu kamweke ni ga president Murathimo na tuthi na mbere na kuruta wira wa ngai. Ewo wo ngihituka ni ngidacoka ndake na muthuri ungi tukoragwo tukiruta wira. Ona kige kimwira mugeithie ndakorwo hititie. Ndakorwo hititie. Mheshimiwa Raila. Aya. Aya. Wanachama wa Akorino ngai ni mwega. Aendishio the. Asanteni. Leo ilikuwa ni siku ya Akorino. Mkuu wenu alikuja kanialika tufike siku ya leo. Na najua ni siku muhimu manake Akorino sasa iko miaka 100. Waswahili husema ati hiyo ni kukula chumvi. Akorino imekula chumvi. Na ukiangalia historia ya Akorino vile mtaalamu ambaye amefanya utafiti ameandika Akorino imeanza kama kikundi cha kupigania uhuru wa taifa letu kiafrika na amepata mateso mengi zaidi kuna watu ambao waliwawa kwa sababu ya uaminifu wao wengine walienda msituni wakapigania uhuru wa taifa letu lakini walikuwa ni watu wa Akorino Wajukuu wamesoma kizazi hiki sasa iko sasa Natoa shukrani kwa Rais Kenyatta
Kenyatta kusimama na nyinyi hapo mbeleni. Baba yake hayati Mzee Jomo Kenyatta ndiye alituonyesha sisi umuhimu ya Korino. Na kila mara kwa mara alipokuwa Nakuru tulikuwa naona dhingira wairegi wiko pale, wanakorino wanacheza pale, wanaimba pale, wanatumbisha nzizi za mzee. Kwa hivyo hii dini yenu, hii dhehebu yenu inatambua mila yetu ya Kiafrika na vile vile inafundisha watu. Sisi tutazidi kuwa na nyinyi. Mimi niko hapa na mgomba mwenza wangu Mama Martha Wangari Karua. Wengine walisema ati baba hawezi kupanda mlima. Nikamwambia niko na tinga. Niko na Martha. Nikasema inawezekana. Si inawezekana? Itawezekana kwa jina ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, Mungu awe na nyinyi. Noga dahi.